Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuongea na wewe neno hili la ufunuo litakaloponya. Kumbuka ulituma neno nalo linatuponya. Neno la siku ya leo ni neno la pekee sana, lina kichwa hiki kumiliki miliki yako. Leo hii tumeona ya kwamba watu wengi wanaomfuata Mungu hawamiliki vitu vikubwa mjini. Labda niseme hivi, tunaona wanaomiliki maduka makubwa na yenye faida nyingi ni watu wanaoenda kwa waganga na wachawi, watu wasiomjua Mungu. Na tumeona kabisa watu wanaomiliki ndoa hata kama sio za kwao, ni watu wasiomjua Mungu, wamemiliki mpaka waume za watu. Kitu gani kinaendelea? Wakati maandiko yanasema hivi katika Obadia 1:17 ya kwamba bali katika mlima Sayuni watakuwa wenye kuokoka, na utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. They will possess their possession. Watamiliki miliki zao. Na ndipo napotaka tulenge kumiliki miliki yako. Labda umejiuliza ya kwamba imefika hatua ambayo watu wanashangaa ya kwamba inakuweje, anamiliki elimu anashindwa kumiliki kazi ya ile elimu. Kumbe elimu haimsaidii mtu kupata kazi, anahitaji kitu cha ziada kitakachomfanya baada ya kumiliki elimu aweze kumiliki na kazi ya ile elimu. Mtu anamiliki mtaji anaishia kumiliki madeni badala ya faida katika ule mtaji. Haijarishi alienda sehemu akachukua frame akaanza kufanya biashara. Kwa nini baada ya mtu kumiliki mtaji anaishia kumiliki madeni? Kwa nini? Kuna nguvu hapo ambayo inaleta negative results, inaleta matokeo hasi, matokeo tofauti na ambayo watu wanategemea. Kwa nini mtu alikuwa anamiliki mume anaishia kumiliki jina ambalo tu aliolewa kwa mtu fulani, lakini unashangaa tayari mume wake anamilikiwa na kahaba fulani? Kitu gani anakikosa ambacho kimemfanya asiendelee kumiliki miliki aliyokuwa anamiliki? Hapo ni utata katika hii jamii ya Tanzania na East Africa. Unaweza kuelewa ninachokisema. Watu wengi wameingia wanakuwa na utata, na inapofika hatua mpaka sasa hivi ninavyoongea, nilipokuwa nafanya research ya kanda ya Ziwa, watu wengi wanamwabudu Mungu lakini wanajua Mungu wao hamiliki nguvu za biashara, hamiliki nguvu za mahusiano, hamiliki nguvu za wao kupata wachumba. Kwa wanaenda kanisani lakini muda wa kutafuta wachumba wanaenda kwa waganga. Wanaenda kanisani lakini muda wa kutafuta biashara kubwa wanaenda kwa waganga, ambao hao waganga wanamwabudu Mungu tofauti na Mungu wao wanayemwabudu kanisani. Kwa haya machukizo Mungu alikuwa ananionyesha mimi kama nabii. Nakwambia hivi, alikuwa ananionyesha na nikamuliza Mungu nini kinatakiwa, akanipa hili somo, kumiliki miliki yako kupitia ufalme wa Mungu. Of course wale wanao miliki miliki zao kwa njia ya kuwa na faida kubwa kwenye biashara, wanamiliki miliki hata za kwako zingine, labda mtu amekuchukulia mume, anawezaje? Kuna kitu kinamfanya miliki mume wako, hicho ni ufalme. Na ufalme huu ndio ambao umewafanya watu ambao waliandikiwa kumiliki wasimiliki. Umejua kabisa maandiko yanasema hivi katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 5:10, Mungu ametufanya ufalme nasi tunamiliki juu ya nchi. Hili ni swali kwa kila mtu anayemfuata Mungu fulani. Of course na wewe labda umemfuata Mungu anaitwa Bwana Yesu, na baba yake ni Mungu muumba mwenyezi mwenye kila kitu. Ni vizuri umefanya, maana ni Mungu wa kweli, ndio njia na yeye ndio wa pekee. Na hata yeye alisema umjue yeye ni Mungu wa kweli na wa pekee, na Kristo Yesu ule mtume. Umefanya vizuri. Sasa swali linakuja kama Petro alivyomuuliza Yesu ya kwamba wewe Bwana tumekufuata, tutapata nini kwako? Watu wanapomfuata Yesu wanajiuliza watapata nini kwenye biashara zao? Watapata nini kwenye mahusiano yao ambayo yamevurugwa? Watapata nini kwenye elimu zao ambazo wamekaa miaka mingi wana vyeti hawapati chochote kile cha kuwafanya waingie kazini?
wanakosa kibali, watapata nini? Leo na habari njema ya kwamba Mungu ana kitu cha kukumilikisha utajiri wako, kumilikisha ndoa yako, kumilikisha kazi unayotamani. Ipo neema, lakini lazima ukae kifalme, kwa sababu tangu siku za wana mbatizaji mpaka sasa Mungu hakuachilia dini, aliachilia nguvu ya ufalme. Na kama anavyosema ya kwamba neno la Mungu haliwi tu katika nguvu, neno la Mungu haliwi tu peke yake, lazima liwe na nguvu ya ufalme. Sasa ninachokiwinda ni hiki: ukiona watu wanafanikiwa mjini, usifikiri mafanikio yapo tu. Yupo Mungu wa ulimwengu huu anayewapa mafanikio, na huyu Mungu wa ulimwengu huu anatambulika kama mfalme. Kwa kuna ufalme unaachilia the power of possessing, nguvu ya umiliki ambayo watu wanakuwa nayo, na wanapokuwa nayo wanakunyima wewe ambaye huijui nguvu. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kosa maarifa. Lazima uijue nguvu na wewe ya Mungu wako uliyemfuata, inayoweza ikawa juu ya controlling power, juu ya nguvu zinazotawala miji, zinazowafanya wabaya, watu wanaotoa makafara, watu wanaosomea nguvu za giza, wanaita majini ili wachukue neema yako, iwe ni nyota, ili wachukue neema yako, iwe ni kipawa fulani ambacho wana uwezo wa kuhamisha, wakaleta kitu ambacho ilibidi kikunufaisha wewe, kinamnufaisha yeye aliyeenda kwa mganga. Sasa imefika saa ya maarifa ya Mungu, kama anavyosema katika Waefeso 3 mstari wa 10, ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane juu ya falme na mamlaka ulimwengu leo. Sasa nataka ufahamu hapa neema ya umiliki iliyo ndani ya ufalme ambao Yesu ameuleta, kama alivyosema alianza. Ukisoma hata ile Marko 1:15 anasema ufalme wa Mungu umekaribia, hakusema dini imekaribia. Ye mwenyewe hajafa kama mwanadini au kiongozi wa dini, alikufa kama mfalme. Lakini pia hata alipoonekana kwa Isaya, Isaya anasema uwezo wa kifalme, sio uwezo wa kidini. Kwa Mungu, kwa nini alitarget ufalme? Wakati Mungu wakati wote anapojifunua kama mfalme, anajifunua si tu watu wa mwabudu, lakini pia wanaomwabudu wapate kumiliki miliki zao, wapate kumiliki kazi zao, wapate kumiliki familia zao, wapate kumiliki mashamba yao. Yani ukiwa na shamba, unapolima uweze kupata kuvuna, sio otherwise. Unapokuwa na elimu, ukitafuta kazi upate kupata kazi. Ndio lengo la Yesu alitaka. Ndio maana anasema mwizi alikuja ili aibe na kuharibu na kuchinja, lakini yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na utere. Ni muhimu sana kujua alikuja ili ni lengo, purpose. Kusudi la Yesu kuja ni ili kuleta ufalme, ili watu wanaomwabudu wapate kunufaika na huyu mfalme. Maana mfalme anapojifunua Mungu kama mfalme, maana yake ndio ile anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake ana deal na mahitaji yako yote, yao ya ndoa, yao ya kiuchumi, yao ya kielimu, yao ya kinamna, yao ya kijamii, yao ya kikanisa. Mungu anakuwa provider, na hili ndio wazo ambalo nataka uwe nalo, ili umtegemee asilimia zote, kama anavyosema Mungu macho yake nakimbia duniani kote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Ni muhimu sana. Mungu anataka watu wanaomfuata wasifuate tena waganga ili wamiliki kazi zao, wasifuate tena waganga ili wamiliki ndoa zao. Mungu anataka watu wake wamtegemee. Maana akifike hatua hata kama mume wako amechukuliwa na kahaba, uwe na nguvu ya umiliki ya kumrudisha mume wako aje tena akawe mume wako katika asilimia zote za yeye kuwa mume wako. Hiyo nguvu inawezekana kabisa, kwa sababu ndio lengo la ufalme, ni kuachilia power ambayo itashindana na power za giza, itashindana na power za ufalme wa giza ambazo zimevuruga maisha ya kwamba mtu anajenga lakini haishi yeye. Maandiko yamesema hivi katika Isaya 65, utajenga nyumba na utaishi wewe kwa sababu ya nguvu ya umiliki. Hivi leo naongea na wewe, yamkini umeshindwa hata kumiliki afya, kila saa una panado, una madonge fulani, una miliki tu hivi. Wiki umeugua hivi, wiki umeugua hivi. Kwa nini? Kwa sababu hujajua ipo nguvu ya kumilikisha afya badala ya magonjwa ambayo yanakuja 1, 2, 3. Unamiliki, unatafuta mtaji huu linaingia deni hili, unatafuta mtaji huu unaingia deni hili. Kwa nini? Badala ya kupata faida baada ya kupata mtaji wako unapata madeni, yani mtaji unakuletea madeni. Kwa nini umilikisho madeni badala ya kumilikisho faida? Maana Mungu atufundishaye ndiye akupae kupata faida. Hiki ninachokufundisha kitakupa faida kwenye kila eneo. Mungu anataka watu wamiliki miliki zao. Imefika tu ambayo ulimwengu wa roho
kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia juu ya kanisa na juu ya watu wote ambao watamfuata huyu Mungu wa kweli na wa pekee na Kristo Yesu aliyetumwa. Unapoisikia sauti hii, ipo nguvu ya kumiliki kuliko wanaoabudu mashetani, kuliko wanaoabudu majoka, wanaoabudu uganga, walioinama kwa shetani wakamwabudu ili awape utajiri. Ipo neema ambayo Mungu ataliinua kanisa, kama anavyosema katika Isaya 2:2 ya kwamba mlima wa Mungu utainuliwa kuliko milima yote nyakati za mwisho. Na tuko nyakati za mwisho ambazo Mungu anapigana ili aonyeshe ya kwamba vile vitu vya kutamanika ndani ya mataifa anavileta kwenye nyumba yake. Anasema nyumba hii nitavijaza vitu vya kutamanika. Kwa nini anasema fedha na dhahabu ni mali yangu? Kwa watu wanakimbizwa mpaka wengine wameingia kwenye dhambi, wengine wameingia kwenye mabaya. Watu ambao walimjua Mungu wanajiingiza kwenye uchawi na uganga ili wapate kumiliki biashara zao, wapate kumiliki waume zao, kitu ambacho hawajajua yule Mungu ambaye wamemfuata ana uwezo wa kuwamilikisha kuliko Mungu wa dunia hii. Maana anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Ni muhimu sana, nataka imani yako iruji ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu na anaenda kufanya kicho pekee. Hata hivi unavyosikia, Mungu anaenda kukumilikisha kitu ambacho hukuweza kumiliki, kwa sababu kuna nguvu ya falme inakushukia na inakuja kwako, itakusaidia pale ambapo wewe hukuweza kujisaidia, itafanya kitu ambacho wewe hukuweza kujifanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa namna ya ajabu mno. Nataka uwe tayari tu, kwa sababu anabisha hodi kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, anabisha hodi kwenye moyo wako ili apate kuingia akusaidie umiliki miliki yako. Yamkini unatamani usimiliki tena madeni, unatamani usimiliki tena magonjwa ya ajabu ajabu, unatamani usimiliki sifa mbaya, uwe mtu wa kibali, umiliki kibali, uwe na china mjini ili likupe faida, ili likupe mambo yako kwenda. Unatamani shamba lako lizae na kuongezeka, unatamani nyumba ambazo unamiliki za kupanga zipate wapangaji. Lakini utamilikije wapangaji? Kuna nguvu inayowavuta, ipo ndani ya ufalme, si tu kwenye uganga, ipo ndani ya ufalme wa Mungu. Na hii ndio vita nilio nayo. Hii ni sauti ya Elia. Elia alikuwa na sauti tu na ya kwamba Mungu ajulikane. Na mimi ninachotaka, iwe ni Tanzania, iwe ni kanda ya ziwa, iwe ni sehemu yote, iwe ni magharibi, iwe mashariki, Mungu ajulikane ya kwamba ana uwezo juu ya waliojipa uwezo na wakawadanganya watu wa Mungu, kwa sababu hii ndio nguvu ya shetani katika ila yake, kudanganya watu ya kwamba ana uwezo wa kuwanufaisha kuliko Mungu wao. Na macho ya watu yamefumbwa, yamepofushwa, wana negativity, wanamtafuta yule ambaye asiyewe za kuwanufaisha. Hata wakiwanufaisha wanaishia kuangamia. Nisikilize, unaweza ukamiliki miliki yako kimungu. Hii ndio neema inayokuja, in the mighty name of Jesus Christ. Una kanisa unashindwa kumiliki umini, una kanisa unashindwa kumiliki, unashangaa vitu havieni, unajiuliza ni nini, unajiita mtakatifu bado unamiliki dhambi. Maana yake kuna kitu hapo unahitaji cha kifalme, nguvu ya ufalme ambayo itakufanya kweli mtakatifu na matendo yako yao matakatifu. Imefika wakati ambao nuru itang'aa na watu wataondoka gizani. Hii ndio saa ya utukufu wa Mungu, iwe mbinguni duniani, kama alivyosema ombeni ya kwamba ufalme wako uje. Na ndipo ambapo unakuja kwa njia ya neno hili. Kumbuka, ni neno la kifalme, ni sera ya ufalme, ni kauli mbiu ya kusaidia wewe ambaye ulikuwa hauna mwelekeo uone njia. Ila umesikia tu ya kwamba Yesu ni njia, imefika hatua ambayo hautasikia tu, ila utaona kwamba amekuwa njia. Umesikia kwamba Yesu ni msaada, imefika saa ambayo utajua kwamba kusikia tu ni msaada, anaenda kwa msaada kwako, in the mighty name of Jesus Christ. Naona nguvu za Mungu za ajabu sana. Roho shika rabo hodanisha. Nisikilize mtazamaji. Oh, Mungu anakupenda. Uwepo wa Mungu umetufunika. Mungu anatamani ujue. Anasema Yakobo atamiliki miliki yake. Ninabidi hilo nchini wa huduma sikufa mwisho. Unapoendelea kufuatilia kazi hizo. Nisikilize. Natamani tungeweza kuwasiliana na wewe na tukusaidie, uwe mbali uwe karibu. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, hata wengine wanakuja wiki wanakuja kutoka Kenya, wengine wanakuja sehemu mbalimbali. Nikualike uwe Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe Arusha, uwe Mbeya. Unapoisikia sauti hii, sikiliza namba ambayo tunaitumia ya huduma ni hii ambayo itakusaidia. 0756 voda ya 0756 28 52 65, 0756 28 52 65. Utakapoitafuta hiyo namba utatupata na tutakusaidia kuweza kufika eneo la huduma.
Mungu akubariki sana. Nimesema ni Mwanza, Igoma, Shamaliwa kwa Nabii Deo Aaron Jen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeona ya kwamba imefika wakati ambao vijana wanamiliki banki. Vijana badala ya kumiliki maisha ambayo yatawasaidia, wanamiliki banki. Kuna mapepo yanawamilikisha watu vitu ambavyo vinalima mafanikio yao. Kuna watu wanamiliki roho za kukataliwa. Yani akienda sehemu, iwe ni ofisini, iwe ni kwa watu wanamsaidia, wanajisikia tu kumwacha na kumtweza. Kwa nini? Anamiliki kitu ambacho kinamharibu. Kuna mbegu ya kishetani aliyonayo. Na ndicho ambacho ufalme wa Mungu sasa unakuja. Kwa nini? Anapokuja Mungu anaondoa kile kinachokuharibu. Kumbuka alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Ni muhimu sana sana kujua ya kwamba nguvu ya umiliki ndio itakayokufanya ufanikiwe. Kila mmoja Mungu amemwita awe na neema ya kufanikiwa. Umefika wakati ambao kanisa halitaki kumiliki tena matendo ya washirati, kanisa halitaki kumiliki tena magomvi, kanisa halitaki kumiliki tena wachawi. Kwa sasa hivi makanisa yameficha wachawi, wanaharibu makanisa, yamekuwa yakipoa. Makanisa hayamiliki tena maombi, makanisa hayamiliki tena moto ambao ulikuwa unafanya kanisa lipate kunufaika, hata kwenye jamii litambulike na Yesu wao atambulike. Imefika saa ambayo Mungu anataka tena alimilikishe kanisa utakatifu, alimilikishe kanisa tena nguvu ya kuwatupa wachawi nje, alimilikishe kanisa tabia itakayomfanya Yesu atukuzwe na watu wote wapate kumtukuza Mungu, kama anavyosema sisi ni watu wa sifa za Mungu ili tupate kutangaza uzuri na sifa zake. Imefika saa ambayo Mungu anataka wafanyabiashara walio ndani ya Ukristo wapate kunufaika, si kwa njia ya uganga, ili wamiliki miliki zao iwe ni faida kubwa kuliko watu wanaoenda. Ninaona mambo mazuri na mema yanakuja kwa watu wote watakaoenda kwa asili mia zote, wasio na alternative ya kumtegemea tena shetani ila Mungu pekee ambaye anataka awasaidie, wanaenda kupata vitu vya ajabu sana. Kumbuka hii ni saa ya utukufu wa Mungu kudhirika duniani. Mungu anataka akutukuze, kama anavyosema katika Warumi 8, wale aliowahesabia haki amewatukuza. Mungu amekuhesabia haki na ameamua akutukuze. In the mighty name of Jesus Christ, you are going to be glorified kupitia neema hii. Neema ya umiliki na iona inakucha. Sasa ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 2:24 anasema, anzeni kumiliki na mshindane naye katika mapigano. Kwanza lazima ujue kwamba unapotakiwa umiliki lazima ushindane. Wako wanaoshindania miliki ambayo unatakiwa umiliki. Lazima ujifunze kupigana. Vita ya kwanza ni imani. Manake uwe na uhakika na Mungu. Unapoingia katika imani, anayeamini anamiliki anachokiamini. Ukiamini kutajirika, utamiliki utajiri. Ukiamini kukaa kwenye ndoa, utaingia kwenye ndoa. Ukiamini kuwa na huduma kubwa, utakuwa na huduma kubwa. Ukiamini chochote, kama maandiko yanavyosema, yote yanawezekana. Kwa moja, namna ya kwanza ya kupigana ni vita vya imani. Kama anavyosema katika Timotheo 1:6-12 ya kwamba vipige vita vizuri vya imani. Wengi tumekosa imani na Mungu, tunapata imani sana na mambo ya kiganga na nguvu za giza. Hata watu wanapoona nguvu za Mungu, wengi wanasema ni Freemason, ni nguvu za giza, ni uganga, amechukua nguvu sijui Nigeria. Hawaamini ya kwamba watumishi wa Mungu wanaweza wakamiliki nguvu, inaweza kuwasaidia watu kupona, inaweza kuwasaidia watu kunufaika akapata kazi. Kama nikimwombea mtu akapata kazi, watu watasema ni nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu watu wamehamisha imani, wanajua aliye na nguvu ya kuisaidia jamii ni shetani, sio Mungu. Sasa hapo ndipo ambapo tunatakiwa tupige vita, kuhamisha imani zetu kwenye Mungu wa dunia hii na kuipeleka imani yetu kwa Mungu wetu ambaye amestahili kuaminiwa, yeye ambaye si kama wanadamu, hata anaweza akajuta kile alichoahidi. Hawezi kujuta, atakifanya kile alichokisema atakifanya. Kumbuka hapo ndipo ninapotaka wiki tuishie, ya kwamba weka imani yako hapo unaponisikia kuanzia sasa, ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kuliko waganga na wachawi. Mungu ana uwezo kufanya kuliko masponsa wako, wafadhili wako. Mungu ana uwezo wa kufanya kuliko yote anayeweza kukusaidia. Kumbuka analolifanya Mungu mwanadamu hawezi kulifanya. Ninataka ujue ya kwamba kama anavyosema katika Luka 1:37, yote hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Utaanza kumiliki chochote unachokitaka, hata ambacho hukuweza kukipata kama utarudi kumwamini Mungu. Alipokausha ule mti, Yesu akasema, Paulo Petro akamwambia,
Bwana, mchi umekauka, akamwambia mwaminini Mungu. Have faith in God. Mwaminini Mungu. You are blessed. Ni nabii G. Aaron Jane wa huduma sufa mwisho RGM. Nakumbusha tena Mwanza, Igoma. Namba yetu ni hii tena 0756 28 52 65, 0756 28 52 65. Mungu akubariki sana. Tufuatilie pia kwenye kipindi chetu cha Star TV. Ah, ni Jumamosi saa 12 na dakika 15. Yes, saa 12 na dakika 15 kinaitwa Mbinguni Duniani. Lakini pia tufuatilie kwenye page ya Facebook inaitwa The Last Glory International Ministry, the Last Glory International Ministries. Pia unaweza kusaidia kufuatilia kwenye account yetu inaitwa Last Glory International Ministry. Mungu akubariki sana. Kwa mambo ya YouTube, ukitaka mafundisho mazuri kama haya, unaandika tu Prophet G. Aaron Jane au Nabii G. Aaron Jane au huduma ya utukufu wa mwisho. Amen. Huduma ya utukufu wa mwisho itakuletea result YouTube na Instagram. Pia unatupata kwa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia kipindi hiki kila Jumapili. You are blessed. Karibu Mwanza, Igoma, Tanzania. Mungu akubariki. Ni Nabii Deo Elonjeng. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Upo uwezo ndani ya Yesu, unaweza kufanya mtakatifu. Yamkini ulikuwa ni Mkristo hujaokoka. Hii ni saa ya kupokea neema ya utakatifu, yani wokovu. Na yamkini ulikuwa umeokoka ukaanguka. Mwenye haki akianguka hata mara saba atainuka tena. Nitaomba na nyie wote maombi haya ya kinabii. Kumbuka, hakuna muujiza mkubwa kama wewe kuishi maisha utakatifu ili uje kumwona Mungu siku moja. Kwa sababu mwanadamu anapita, ana safari. Hata tunachotafuta kumiliki duniani hakitakuwa na faida kama tutamiliki vya dunia tukashindwa kumiliki vya mbinguni. Utakapopokea wokovu utakuwa na uwezo pia, si tu wa kumiliki vya duniani na vya mbinguni pia. Na hili ni la muhimu sana. Yesu anakuja haraka. Yesu anakuja haraka. Tumetakiwa tuandae maisha yetu. Tuwe kanisa lisio na dosari, lisio na wa. Nisikilize. Roho Mtakatifu ananiongoza maneno haya. Unaweza kuyafuata na utapokea uungu wa Mungu ndani yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe leo. Ninakuja kwa unyenyekevu wote. Uliahidi ya kwamba utatuondolea udhalimu wote. Utatufanya upya. Baba, ninakuja, uchukue jina langu, lifute katika kitabu cha hukumu, liweke kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Roho Mtakatifu, uishi na mimi. Mahali nilipokuwa nimeenda mbali, nimerejea, nimerudi kabisa. Nimepondeka na kuvunjika. Niko chini yako, nitakuishia wewe uliyeniumba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook. Yes, Mungu anaenda kufanya kitu cha pekee. Kumbuka namba yetu 0756 28 52 65, 0756 28 52 65. Swala la wokovu ni la kwanza, ndio muujiza wa kwanza na ndio muujiza mkubwa, kwa kuwa itakufaidia nini ukapata vyote tunavyokuhubiria ukapoteza nafsi yako? Chenam, tunza na kutetemeka wokovu uliopokea, na kwa kuwa ndicho kitu cha thamani kuliko vyote. Ukimiliki wokovu, umemiliki uzima wa milele. You are blessed.